His latest attack on the director of the National Intelligence Service, Mr. Nuruddin Haji, is just part of his agenda to seek leadership through division and hatred. We urge Kenyans and the President William Ruto to note that the Deputy President has demonstrated that he wants Kenyans who will only serve his interest be appointed in public office. His assertion that particular individuals should serve the National Intelligence Service demonstrates that the Deputy President is dangerous to the country at large. We, as religious leaders, in the strongest term possible, denounce the ill motive of the Deputy President and request he resigns from the position of the Deputy President because he lost the integrity to hold a public office in Kenya. Kwa hivyo, tungeona ya kwamba ni sawa au ingepasa naibu wa rais aombe msamaha wanaohusika na hasa Mr. Nuruddin na jamaa yake na inchi sehemu anatoka na kwa Kenya nzima, maanake Nuruddin hafanyi kazi serikali, hafanyi kazi watu fulani, anafanyia kazi inchi yote ya Kenya, na ana maofisa ambao wanasaidia katika hii kazi ambao wanatoka popote katika inchi. Hiyo ilikuwa maneno mbaya, ilikuwa maneno ya uchochezi, ilikuwa maneno ya kuharibu serikali. Maana Vice President ni mtu wa pili katika nchi. Yeye anatakiwa kusaidia President. Ile maneno ametumia jana ni ya kuleta uchuki, uhasama na kila uharibifu ambaye inaweza kutajwa. Kwa hivyo sisi tunamwambia yeye, tafadhali saidia President. Wewe kazi yako ni kuleta nchi pamoja. Naibu rais aombe radhi, sio kwa Nuruddin peke yake, kwa Waislamu wote na wananchi wa Northeastern kwa jumla na Kenya kwa jumla, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kazi yake. Na kama yeye mwenyewe hayuko nyuma ya rais, anatilia msemo wa kusema kwamba na wengine pia wako nyuma yake kupinga rais. Sisi tumekubali rais amechaguliwa, kama ameiba, kama amechaguliwa, yeye ndio rais wa Kenya. madaxweynuhu la fariista warka AUC adiga waxa tahay madaxweyne ku xigeen dadka muslimiinta u jeedo, haddana u sii jeedo dadka Soomaalida dheeraad leh weedba meel farsa ah ayaa waxaa jiray oo nin samac ee basar ku lahayn oojis wato aartire fawshaas u ka dambeeyay. Waxaan kuu sheegaynaa arrintaas waa in geliyada ka shaqeeyo adiga haddii uu iniin dhexeeyo hadal kale.